sana kwa kupata fursa kama hii ambayo umetokea, na kila kitu huwa kuna kulisheni ni sababu, kila kitu kina sababu yake. Haya mambo yapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukutarajia kwa kuwa tutaswali hapa manazi kabisa, lakini ni kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yalotokea deza matope na nini na kuwarenti ya kuwarenti, na mambo yalikuwa hivyo hivyo, basi hasa Mwenyezi Mungu afanya kazi yake. Alhamdulillah, nasema tuseme alhamdulillah. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa hujui utafute anayejua. Na alhamdulillah pata mashehe wetu hawa wakatoa fikra kama hii na tukakubaliana. Alhamdulillah, kitu cha muhimu ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoelezewa, tusirudi nyuma wala tusiate ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote Mwenyezi Mungu akuangalia imani yako. Je, ni Ramadhani tu ama itakuwa ni kila siku ambayo kwamba wewe wafanya ibada? Na ibada ni lazima. Na Ramadhani si ummati Muhammad waonekana Ramadhani tu. Ramadhani kama tulivyoelezewa bado iko, na baada ya miezi 11, miezi 12, mwezi mmoja unaupata wa Ramadhani. Hatuna garantii na Allah subhanahu wa ta'ala kama tutaipata Ramadhani. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Amen. Na Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Kitu kikubwa ni kuelewana, ni kupendana, ni kusikizana. Manake Muislamu na Muislamu ni ndugu. Na inshallah kwa dakika hizi tulizopewa, basi inshallah tusirudi nyuma ndugu zangu Waislamu. Iblisi tayari kashafunguliwa. Iblisi tayari yafanya kazi yake. Na ikiwa bado tutakuwa miongoni mwa Iblisi, basi tutakuwa kwenye hasara. Na mwisho nikimalizia ndugu zangu Waislamu. Unaona haji ni katika nguzo za faradhi. Katika arkanu Islamu, Ramadhan na haji ipo. Manistatua milehi sabila kwa mwenye uwezo. Ndio unaona wale wanaokwenda hija kule, kuna baadhi ni wafuasi wa Iblisi, lakini Mungu kawapeleka haji. Lakini wakifika mahali pa kutupa mawe, na haya mambo yashatokea, sikuwa hayajatokea, yashatokea mahali pa kutupa kumpiga shetani mawe, basi shetani yule humwambia yule mfuasi wake waliokuwa na yeye, akamwambia hata wewe asimani wanipiga mimi mawe. Mpaka mtu anashangaa, na kuna wengine wanajaribu kurusha kupiga mawe, wanakita pale pale. Kwa kuwa wao wana mali matukufu kama pale, ukifika mahali kule wewe ukirudi ni kama siku ulipozaliwa katika tumbo la mama. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mapenzi, tuwe na kusikizana, na tusiache kazi ya Mwenyezi Mungu, tushikamane hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu atatupa tawfiki inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutuba miyo kujimu